Akiwa ni msanii na maana halisi kabisa muziki kutoka kiwanda cha Bongo Tanzania, anaitwa King Kiba, ambaye kaiachia exclusive premier na kupenda akiwa na DJ Spoo. Ngoma inaitwa na kupenda ambayo tayari imekwisha kuachiliwa na inapatikana pia kupitia mitandao tofauti ya kijamii kiwemo YouTube, ambaye mheshimiwa King Kiba. Baadhi ya shabiki za msanii Ali Kiba, lakini pia baadhi ya watu kupitia ukurasa wake wa Instagram, wameweza kucomment kile ambacho wao wamehisi ile show iliyokuwa ikifanyika kule Burundi imeweza kubuma ama imekuwa ni show ambayo haijaingiza watu wa kutosha. Jeni pia kama ni hali ambayo so fresh hivi, so pata pia kuangalia baadhi ya vitu ama vitu ambavyo vimeweza kuonekana katika issue hii hapa, ambapo mtu mzima King Kiba ameamua kuweza kudrop na kutoa zawadi kwa wenetu ama kutoa zawadi kwa shabiki za kwake kuelekea mwishoni mwa mwaka wa 2020. Na kupitia ukurasa wa Instagram, baadhi ya shabiki wameweza kuzungumzia na kucomment kile ambacho kilionekana katika show ile. Mini reporter wa kwako kutoka Win-Win Television, call me Clever T, mina kukumbusha kulike, kucomment na kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kukutana na story kali kama hizi. Lakini kupitia Instagram like, vile vile Facebook utakuwa umetisha. Kupenda ni vitendo. Unataka kitendo.